niseme vile unakuwa na ukimwi, niseme si siwezi sema unakuwa na ukimwi, siambi mu... Sasa poa sana. Hi Biko. Mzuri. So umesema unaitwa? Mimi naitwa Prayo. Prayo. Oh Prayo. So Prayo ulikuwa umeni DM ukaniambia kuko na issue, nataka utuelezee huyu ni nani na kwa nini tuko hapa. Sasa mimi kama Prayo nahusunika sana, eh? Yaani mimi nilipatia ndugu yangu pesa. Huyu ndugu ulinipea nani aliona ukinipea pesa? Waacha mchinga. Yaani mimi nilimpea ndugu yangu pesa. Unajua mimi ni pastor, eh? Mimi niko na washirika kama 200 hivi kwa kanisa. Sasa juu mimi ni pastor, alafu juu mimi niko na faith, sasa nilikuwa nataka ni surprise watu wangu, eh? Niwaambie kweli mimi ni ule pastor wanachua. Sasa mimi nikaona acha nipatie ndugu yangu pesa, aniweke setani kwa gari, nimchukue pale stage, eh? Alafu mimi nampigia simu, ananiambia ati setani hayuko. Mimi nataka pesa yangu ama nilete setani. Hata uchinga. Mimi ulinipea pesa wapi? Tulikuwa na nani ukinipea pesa? Yaani ukumbuke nikikutumia shilingi 10,000 uniweke setani wa gari, nataka kusurprise watu. Wacha nikuulize 10,000 iko na digit ngapi? Wacha mchezo. Nilikwambia uso kwanza ulitoroka. Ngoja. Digit 10,000 iko na digit ngapi? Mimi utanipatia. Iko na digit ngapi? Nataka pesa. Sitaki mchezo. Mimi nataka pesa. Setani ni mtu. Setani ni mtu wapi? Nataka pesa ama setani? Kitu mbili ninakuambia. Nataka pesa ama nataka shetani? Ona huyu wewe, malizane, mpe shetani ndugu yangu hapa. Wanipatie mimi mali yangu, mimi ni kwenda. Hebu niangalia vile naka shetani na mtoa wapi? Yesu chuli peleka wapi pesa? Sauri yako. Wacha uchinga pana. Unaona? Nipatie pesa, nipatie shetani. Ngoja sikiza. Unaona hiyo pesa anasema? Unaona hiyo pesa anasema? Hiyo pesa huyu mtu ndiye alifanya kaenda hii pesa. Naona aliniambia kitu moja, akaniambia naona kiatu. Naona hii inaitwa kiatu, si ndio? Lakini akanidanganya ate inaitwa ngwati. Naona mimi kichana mimi nikachukua hiyo pesa, nyamaza, acha nielezee story yangu. Nikachukua hiyo pesa msuri, eh? Nikaenda kununua kiatu. Naona kununua hivi, najua mimi nimeambia kwa shengi kiatu inaitwa ngwati. Mimi nikamwambia hebu nipe ngwati, karibu mimi niuawe, nikachukua pesa. Utaenda huko chukua. Mimi nataka setani niende ni surprise watu wangu wananingocha hapo. Unajua kesho brother, shetani patie ndugu yangu shetani. Natoa wapi shetani sasa? Kusema ukweli namtoa wapi? Hawa ni kuwa saizi. Wewe basa unataka kuuana? Wewe unajua mtu amwisha kupiga kopi. Ako saizi huu. Bare CPC anaongezwa. Ngoja, juzi nimepiga watu mochari. Wewe utakuwa mtu wa kwanza. Hiyo ndio injili unahubiri. Sasa mimi bwana, watu wangu bwana, nimewasupply kila mtu anachua mimi ni pastor bwana. Unaweza niambia nini? Mimi naweza kufi, nimekwambia mochari nimepiga watu hivi. Wewe ni nani? Mochari. Mochari mimi napiga watu wengi. Alikuwa anapiga watu wenye amekufa. Wamekufa tayari ndio unawapiga. Sasa kwa wamekufa, walikuwa karibu kukufa, mimi nikawamalizia. Wewe mtu anipatie pesa. Huyu unayo mtu, eh? Anipatie pesa ama nipatie setani bwana? Huyu ba huyu mtu taua huyu. Unanishika. Usifanye nitoe nguo yote. Toa mpaka hii. Toa. Nyasae konya. Mimi. Unaniambia nitoe nguo. Karibu toa. Unajua nikitoa? Unajua naweza kufinya kichana. Unajua mimi ndo nimekutoa mafi. Tumenitoa mafi. Wewe ulisaliwa, eh? Mocho ulisaliwa wapi? Wewe mocho umesaliwa wapi? Si kwetu. Kwani umesaliwa wapi? Acha nisiseme. Mocho utaipika sana. Sema. Acha nisaliwa kwetu. Nini? Utaniambia nini? Angalia manywele na kaka kama ya shetani mwenyewe. Ama ndio shetani? Ama ndio shetani? Mimi utafanya nini? Acha nienda kwetu. Wewe ndio shetani. Wengine wakizaliwa kwa hospitali wao nazilewa kwenyu. Bwana mimi nataka vitu sangu, anipe pesa ama anipe setani. Unajua amenitanganya hapo watu wanapewa pesa. Alafu kumbe ndio unachinga unaniletea. Wacha kuanda kwetu. Nikuulize, unaniwasa? Unaniwasa? Nani? Unaniwasa? Weka chini tupigane. Weka chini. Ai, piga. Unaniwasa? Nisike, nisimpige. Ona huyu. Ni vile nimesikwa wewe. Atumesikwa.
Wewe pata rausiko. Wewe ndio niko nayo. Hai, mimi hapa sitoki bila pesa yangu. Basi ngoja hapo, acha mimi nikwande. Mimi naona wacha huu ni uchinga. Sikutane, nitakukata kata mapanga. Kwanza hii kitu yako nita nachua cha tairi nitakukata. Eh, acha tairi. Angalia, acha tairi. Confirm. Acha tairi. Hai, mimi nasema ukweli bwana. Mimi nasema acha niseme ukweli. Naoga pamoja. Acha na huyu. Huyu ali huyu alikimbizwa na alipatikana mama mzee akatolewa mbio. Mimi nikakutana na yeye. Acha kunialipia, acha kunialipia sasa. Amayo. Hapa sasa 10,000 sasa inafanya nakimbia chesa hivi. Acha kato huyu. Acha hizo pana, acha kunialipia. Acha kunialipia. Ume relax. Hapana. Basi nilete shetani alafu sitasema ile. Si unilete mpate pesa yangu alafu utasema. Ongea, si unajua si ni mandugu. Hapana. Niseme. Kulipa 10 bob sema. Usiseme pana. Usiseme. Uko na pato wamesema nisiseme, lakini mimi nataka pesa yangu. Sasa pesa ndakuletea, si unachua tu tutaongea. Lakini usinite polea siri hapa. Unataka hata mimi nitopoe? Niseme. Niseme. Vile unakuwa na ukimwi. Niseme. Siwezi sema unakuwa na ukimwi. Siambi. Unanisika. Ni vile nimesikwa. Kai. Pige. Vita. Ai. Siwezi sema kuna ukimwi. Wewe. Siwezi sema kuna ukimwi. Nilikuwa karibu tu kidogo niseme kuna ukimwi. Niambane alikuwa amenipenda lakini amesema hata nipenda chuo yako. Ati niko na ukimwi. Chuo wewe ni moja unapenda wanaume. Ndio maana unanisongeleanga kila wakati. Nilijua tu. Mimi napenda violence. Mpigane tu. Wewe kwenda huko. Mimi na violence. Kwenda huko hata una atapu. Patia pasta shetani tu roho safi. Aridhike. Kama una pesa. Wewe nipatie tu tafadhali haki. Wewe unaniletea hapa. Mimi usiniletee hiyo vitu. Ni wachane. Serikali simsaidie bwana. Mimi nataka vitu zangu. Haki serikali bwana. Mimi naomba tu mnisaidie haki wewe. Mimi haki yangu. Pasta, kama pasta naomba tu uombe Mungu akupee shetani. Mungu atakupea shetani. Sasa shetani nitatoa pina wiki chani imekula pesa yangu yote, pesa ya nyumba imekula kila kitu, mimi nimepaki hivi. Ai. Ulikuwa unataka shetani ndio ufanyie nini? Nataka ku surprise watu wa kanisa wananingoja. Nilikuwa naambia niko na surprise yao leo. Lakini wiki chani imekula pesa yangu. Sasa shetani alikuwa anakuja kufanya nini? Nataka ku surprise watu wangu wachue kweli mimi ni a promise guy. Unaona? Siko nataka kuangusha niwaambie. Ha! Shetani ndio huyo, unaona? Lakini sasa kichana nimekula pesa nitatoa pingine. Ai. Pastor Prayo. Nataka nisaidiwe parama serikali ichukue. Serikali iko na mkono mrefu. Sike kichana bwana, mimi nataka vitu zangu. Guys, tell me what you think of this. Pastor Prayo anataka shetani na mwanzake pale amekataa kuleta shetani. So that's been it for me and as always giving up, she'll never be an option. Bye.